Our president, Asante Nivijana, Excellency, the president mfanyikazi number one wa taifa letu la Kenya, Your Excellency, the deputy president, the court leadership, haya tutulie. Tutulie tafadhali, imetosha. Asante. Court secretary general, mzee wetu Francis Atuoli, the Federation of Kenya Employers, of course waziri wetu wa labor na mawaziri ambao wako hapa na makatibu ambao wako hapa, all the leaders of the different trade unions that we've been able to see who have displayed their different sectors, wananchi wa Nairobi, wananchi wa Kenya, hamjambo. Asante, tusalimiane kwa hewa vijana na wananchi wetu. Akina mama tunawaona, wafanyikazi tunawaona. Asanteni kwa kuja despite mvua ambayo imekuwa leo hii. Because Labor Day is an important day. Your Excellency, we've always said that the history of this country can never be written without a whole chapter dedicated to the labor movement of the Republic of Kenya and to the different efforts over the years that they made towards our liberation and towards the democratization of our country. From the days of Tom Mboya and those who followed, including our late former chairman and our secretary general. Sisi wafanyikazi, leo hii ni siku yenu kuambia tunawapenda, tunawaheshimu, tunawadhamini. Na ukiona leo vile rais wetu amedunga, oradha pole rais kwa kisheng kuvani kudunga, vile umedunga leo hiyo purple ni kuashiria ya kwamba you stand in solidarity with the workers. Your Excellency, this year's Labor Day comes at a time when we are grappling with a lot of challenges in our country. It comes at a time when we've lost a number of our people, and we want to really commit their families across the country that God may give them strength and fortitude, awape subra, wakati huu ambapo wamepoteza wengi ambao wamebebwa na mafuriko, sio tu Nairobi, sio tu Mai Mahiu, na maeneo mengi. Na tumefurahi kukuona wewe pamoja na makamu wako na viongozi wa serikali wakienda kuwa na wananchi hao. Just being there with them, that solidarity means a lot to the people of Kenya. Your Excellency, hapa Nairobi tumekuwa na changamoto sana sana kwa sababu mito yetu, the eight rivers and the three main ones, Ngong River, Madhari River na Nairobi River, have burst their banks. Jana usiku nzima tumekuwa na watu wetu wamelala kwa roofs pale viwandani na Kayaba. Nimekuwa kwa Ruben juzi, Gatina Kawangware, nimekuwa Madhare, nimekuwa Ruaraka, nimekuwa Utalii, nimekuwa Mabatini, nikaenda Mwiki ambapo kwa bridge watu walibebwa na maji. Tumeenda Infinity. Jana tumekuwa tena Madhare North tukipeana chakula, tukiwa na watu wetu hadi Siliki ya mbio. Your Excellency, I'd like to report to you because how ambao wameadhirika wengi ni wafanyikazi. Thank you for the multi-agency approach that we've taken, working together under the leadership of the head of public service ambaye ako hapa. Tuko na daraja kama 17 ambazo zilikuwa zimebebwa na maji, na leo hii I can confirm to Your Excellency that we are starting the reconstruction of all of those bridges to make sure our children can be able to go to school and to cross over. We thank you. Na tulikubaliana juzi tumekaa na viongozi, tumekuwa na senator na wabunge wote wa Nairobi pamoja na viongozi wa government administration, tumekubaliana ya kwamba wale walikuwa
kwa njia ya maji wasirudi pahali walikuwa. Na tukizungumza na wananchi wamekubali hawatarudi hapo. Let us secure the riparian so that we can be able to save the lives of our people. Hata tukitoka hapa, Excellency, tutarudi kuwa na wananchi wetu. Your Excellency, pahali tuko hapa panaitwa Lang'ata. Tuko na mbunge wa Lang'ata ako hapa, anaitwa Jalas. Nafikiri itakuwa vizuri tu akipunga akisalimiana, njoo Jalas usalimie watu wako. Kisha women rep wetu pia atasalimiana dakika moja. Karibu Jalas. Thank you so much, Excellency the President. Our Deputy President, all protocols observed. Watu wafanyikazi wote, karibuni sana ndani ya Lang'ata. Sisi tunawakaribisha. Anytime kuna function hapa, Mheshimiwa Rais umekuwa na sisi na kusimama na wafanyikazi wengi. Hapa kwetu pia kwa watu wameadhiriwa kwa sababu ndio tuko na Nairobi Dam. Na tunafanya kazi pamoja na governor kuhakikisha kuwa kila mmoja ambaye ameadhiriwa anapata makazi, pahali pa kukaa na pia supply ya chakula. Katika huu wakati mgumu, sisi kama viongozi tunachukua nafasi kuhakikishia kuwa tutakuwa na nyinyi na kufanya kazi pamoja. Asante sana Mheshimiwa Rais. Thank you. Asante, tupigie Jalas makofi. Madam Mama County Esther Pasaris, you also look resplendent in purple. Please come and say hi to your people. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, the Deputy President, Rigathi Gachagua, the CS of Labour, Florence Bore, the President of COTU, Francis Atwoli, all protocols observed. Happy Labour Day. Wananchi hamjambo. Your Excellency, as a member of the Housing Committee, I want to make an appeal. You know, it's very rare that we get an opportunity to make an appeal on behalf of workers. Majority of the employees of this country are the civil servants. It recently came to my awareness that when we have social houses, the price for civil servants is double. And yet the houses are exactly identical. I would have thought that if we're going to charge the civil servants more, the houses would have been slightly better. But to come up with a 100% price double for the civil servants, I think now that they are taxed for housing, we should have a consideration. I was told that this is something that has to be done by executive order. And I'd really like you to appeal to you to look into the plight of civil servants because they all want to own houses. We've put 30% for institutions, and it's a bit tough to see them pay double the price of social housing. Thank you. Happy Labor Day. Asante sana. Your Excellency, the disaster that has befallen us in this country, I think the public now appreciate even more the efforts you're making towards affordable housing. Hawa wapangaji wengi hawangetaka kuishi hapo kwa maji, kulipa 2000, 3000. We appreciate the need for that affordable housing in Nairobi and we support you and we'll work with you together to make sure that is done. Your Excellency, Mheshimiwa Jalas has mentioned Nairobi Dam. Of course, tumetuma warma pia waangalie because we might need to evacuate further. We've evacuated today in Kangemi Dam. Just to prevent a crisis like what we've seen in Mai Mahiu, we may need to evacuate. And Your Excellency, we may need to consider again what we do with our schools. Tunafurahi ya kwamba katika zile kambi zote zilikuwa 30, saizi zimebaki 10 ambazo ziko Nairobi, watu wetu wanapata chakula kila siku kutoka ile zile jikoni ambazo ulizindua za dish na county, wanapata chakula moto, lunch, wanapata dinner, na hatutaki wakae hapo milele. Your Excellency, we want to see that resettlement over there is going on. Allow me just to recognize one category of workers, Your Excellency, who if they were not working in Nairobi, the effects of these rains would have been worse. Your Excellency, tuko na vijana 3500 wa Green Army, who every day are unclogging our drainages, unclogging our, ile uchafu ambayo iko kwa mabarabara. Kama tungekuwa na Green Army, it would have been much, much worse.
it would have been much, much worse. In fact, last year wakati wa El Nino, ambayo ilikuwa ya kawaida kwa barabara, hakukufurika Nairobi. It's just that this time the sheer quantity has made the rivers swell, and that is why we have the problems along the river areas, and those are along the slum areas. Jameni watu wa Nairobi tunawaomba, tusirudi pahali ambapo tumetoka na pahali ambapo manyumba zetu zimebebwa na maji. We are organizing, we are working with the president and the government to make sure we resettle you. Nikimalizia, Your Excellency, baba yangu anaitwa Francis Atuoli. Juzi nilimuona kwa kanisa. Normally we have a service on the last Sunday of April. Na hiyo service huwa ni inafanywa kule St. Joseph's, a church with rich history. I explained that history last year. Unfortunately, I couldn't join wafanyikazi kwa sababu tulikuwa office of the president under the chairmanship of head of public service in a long meeting addressing the crisis or rather the challenges we are in. Lakini Papa Francis Atuoli, niliona ukisema unasikia uchungu. Ulisema unasikia uchungu sana ukiona mtoto wako governor akipigwa ama akitajwa. Ningependa kukuambia papa, usisikie uchungu, ni kawaida, ni siasa. Na hiyo siasa huendelea, sisi ni viongozi. Ile kazi ambayo tunafanya Nairobi, kuna watu ambao wanataka tupoteze focus. Hatutapoteza focus. We know what needs to be done. We know the progress we are making. So usisikie uchungu. Unajua hata mimi nasikia uchungu nikiona wewe ukipigwa. Na nimeona umeanza kuchokozwa. Lakini usife moyo pia wewe papa. Wale wametumwa kunichokoza pia ndio wametumwa wale wanakuchokoza. Na itaisha. Hiyo ni siasa ya kawaida, itaisha. Stand strong, stand firm. You're the leader of the trade union movement, not just in Kenya, but in Africa. You must be respected. Francis Atuoli apatiwe heshima yake kama kiongozi wa wafanyikazi katika sio tu Kenya, lakini katika bara la Afrika. Na pia wafanyikazi wetu wasitumiwe vibaya. Papa Atuoli, unajua nimekuwa patron wa private security workers. Niliwapeleka State House and Your Excellency the other day, we were with them at Uhuru Park. They're asking, tulieni, wanauliza pia waje kukuona. There are 1.3 million of them in the country. Wale maaskari wetu walikuwa zamani wanaitwa watchmen, siku hizi wanaitwa private security workers, officers. They want to come to State House to see you. We have asked Raymond Omolo, PS, if you integrate the workers in the security sector to our security infrastructure, we'll have a safer country. Ni wako zaidi ya nyumba kumi, hao ni nyumba zote. In Nairobi, we have more than 450,000 of them guarding several installations. So tumesema, Mzee Atuoli, don't worry. Na usinisikilie uchungu, ni kawaida. Sisi upigwa kila siku, wanasema nyanyako ni mchawi, wanasema sijui ulifanya nini. There will always be something. Even if you do the right thing, people will always speak. But the president told me one day, if you're a politician and a leader, and you want to be popular every day, resign and sell ice cream. Ukiuza ice cream, nata uze bure, ndo watu watakupiga. Lakini kama kiongozi, there will always be an opinion about what you do. So we thank you, wafanyikazi wetu, tuko na nyinyi, tunomba madaktari wetu jameni, turudi kwa meza, tumalize mazungumzo yetu, ili turudi kutibu watu wetu. Sana sana sasa, ambapo tuko na jangwa hili la mafuriko na la mvua. We need all our doctors. Nashukuru madaktari wa Nairobi walirudi wengi wao, around 80% are back there. Wale ambao wako nje, tafadhali, hakuna jambo ambalo haliwezi tatuliwa, tuwezi kurudi. Mungu awabariki, tunawapenda, asanteni sana. Asante sana Governor Nairobi na viongozi wa Nairobi pia walionena machache. Kwa heshima Mheshimiwa Rais, sasa naomba nimwalike Sister Jacqueline Mugo, Executive Director, Federation of Kenya Employers, anene machache. Karibu. Your Excellency William Ruto, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya. Your Excellency.